kutoka ardhi ya ndoto tunainuka. Nephew and... Whoa. Hey, nephew, mambo vipi? Hey, ladies, fellas. Sasa leo nataka niongee na wabishi. Leo nataka nichonge na wewe mbishi ambaye upendi kusikia na topic yako leo. Sasa kabla sijaendelea, kwanza naomba niwape heshima zangu zote watu wangu wa wano up. Wano zamu yenu sasa. Okay. Sasa leo acha niongee na wanangu, nyewe wabishi, nyinyi watu wabishi. Unasikia bwana? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kupoteza muda wako, yani ukitaka muda wako mwingi upotee, uende. Nikwambia unatakiwa ufanye nini? Yani wewe ziamini ahadi za Wabantu. Yeah. Wabantu wakiona kuahidi wewe kubaliana nao. Alafu acha kufanya mambo yako kurekebisha yale ambayo umewekea plans. Alafu kuona kwamba kuna mtu atakuja kukusaidia kwa sababu alikuahidi. Utapoteza muda bwana. Muda utakwenda ndugu yangu. Yani usiwaamini Wabantu. Wakikuahidi wewe weka tu hapa kichwani, lakini fanya yako. Yeah. Unabisha hilo. Haya bwana, wewe bisha tu. Sasa mimi nije nikupili la pili hili. Ile la pili hili ni kama wewe ujijui ni maskini. Sasa unataka kujijua wewe kwamba ni maskini. Wewe kama unapiga pombe ni wewe nenda baa. Kakae bana vikao. Ukiona mtu anauliza bwana unakunywa kinywaji gani? Bwana unakunywa kinywaji gani? Leta waiter, mpe waitress, mpe. Wewe unakunywa kinywaji gani? Alafu ukifikia kwako ukarukwa. Umeona? Baadaye kashamaliza kuuliza watu wote, akamwambia bwana amletee soda na ukunywa. Na kati wewe anajua msao anapiga ile madude yale mambo makali. Ila akakwambia unywe soda. Unajua kwa nini? Utoaje ofa. So anakufukuza huyo. Tafuta hela ndugu yangu. Tafuta hela, utaulizwa unakunywa nini? Ukiwa una hela. Yani ni orders tunapokea. Hey, Wabantu wana hizo tabia. Wewe jifunze. Mimi yana nephew nakuja hapa afu nawapeni zile signs. Sasa wewe kama ustaki au unazipuuzia, haya endelea. Hii sasa ni kwa wazazi. Kwa wale wazazi ambao wana mtoto zaidi ya mmoja. Mimi ni mzazi, sio kwamba mimi ni mwema. Sasa wewe kama una mtoto zaidi ya mmoja, mimi nataka nikwambie hivi. Tafuta mtoto mmoja umpendelee. Yani hata uende nao sawa, yani kuna mmoja moyoni anaona kama vile unampendelea mwingine. Kwa hiyo ni bora yani ufanye uzidishe tu kwa mmoja. Sijui wananielewa watu. Kwa sababu gani sasa? Kwa sababu kama Mungu ni mipango ya Mungu, wewe ndo ukatangulia kufariki au kazeeka, bado wanaishi wapo na wewe. Yani kuna huyo mmoja alikuwa anahisi unamtesa, hata kunyanyasa. Si una nguvu. Yani hata kunyanyasa. Sasa kama una mwingine ambaye nadhani ulikuwa unampendelea kidogo, dadangu, kakaangu, utasota wewe. Yani utajuta, yani yale ya moyoni sasa ndo anayatoa hapo sasa mtoto wako. Sasa hivi akwambii kitu. Si bado anakuhitaji, subiri umalizane naye. Haya, kama leo nabisha basi wacha nikupe hili sasa. Unaona bwana? Jamani, kuna watu tayari sala zenu zimeshajibiwa. Long time mmeomba kwa Mungu sana, zimejibiwa. Wewe kwa mfano umeenda kuomba kwa Mungu, bwana Mungu naomba nipate mme. Bahati nzuri ukapata kijeba. Umeona bwana? Au mshikaji nini? Yani mlemavu. Wewe unaona Mungu ashajibu sala zako. Unajua sometimes chukua unachopewa ili ongezewe kingine. Kubali. Chukue jamaa wako hata kama ndo hana uwezo, hana sio kivile, sura yani pesa, yani mambo yote ovyo. Lakini ndio umeletewa na Mungu huyo. Mnajua hizi haya mambo mnayakataa, ndio maana ufanikiwi kwenda mbele, kwa sababu Mungu anakupa baraka ya kwanza, wewe unaiweka pembeni. Mungu anakuambia utaona. Hivyo. Sasa mimi nimekuja tu hapa kuwapeni mambo mawili matatu Wabantu wenzangu na watu wengine wote duniani. Sasa wewe unaibisha, wewe bisha hayo mambo. Nakwambia mimi utaikumbuka hii clip. Nimekugusa. Lazima niwaambieni. Si wengine wasemi, mimi ndo nawaambieni. Ishara zote leo nimewaambia hapa. Sasa mpaka next time turudie kale kadude ketu kale ka wood. Turudie tena wood nephew.